Wautanga za mwisho mwanzoni. Haya, majaji tafadhali mnasemaje? Mi hapana. Asante kwa kushiriki. Afu brother, yani wewe, I love your energy. Yeah, nakupenda cool. Via, bro. Ah, I love your energy. Thank you. Peace and love, bro. Hii ni Bongo Star Search msimu wa 12, vipaji viendelee. Usisahau kuangalia kama uwezi kushiriki hapa on app kule kama huna. Unaona sasa? Usisahau kusubscribe.